الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين أما بعد. Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama na Naib Chief Kadhi na mwenyekiti wa hii secretariat, waheshimiwa mashekhe mliohudhuria, Sheikh wa Mbeya, secretariat yote kwa ujumla, katibu wa secretariat na secretariat yote kwa ujumla, ndugu waandishi wa habari pamoja na wajumbe walikwa mliohudhuria hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nichukue fursa hii kwanza kuishukuru hii secretariat au kamati ambayo tumeiunda kwa ajili ya kufanya utafiti wa kuangalia namna gani kumekithiri sana kuvunjika kwa ndoa kati ya wanandoa wawili, jambo ambalo limekuwa ni kero na kumekuwa na kutokuwa na utulivu kati ya mume na mke katika ndoa yao, na wengine kwa muda mfupi tu baada ya kuoana ndoa inavunjika na migogoro inakuwa ni mikubwa, kwa sababu watu wanakuwa hawajitambui. Tukaona lazima tufanye utaratibu wa kupata secretariat ambayo itaweza kufanya utafiti kujua tatizo kubwa ni lipi, pamoja na yale ambayo tunayajua kabla kwamba haya huenda yakawa ndio yanaleta matatizo kati ya mume na mke katika ndoa yao, lakini twende ndani zaidi katika kufahamu kwamba ni kitu gani kinachosababisha mpaka ndoa zinavunjika kwa wingi. Secretariat niipongeze na kuishukuru kwa kazi yake ambayo imefanya katika mikoa 6. Niambie tu secretariat kwamba bado wana kazi kubwa zaidi, kwa sababu kila mkoa una namna yake ya matatizo ya kuvunjika kwa ndoa. Kwa wanalazimika kufanya kazi ya kuzunguka, na ningependa iwe ni mikoa yote 26. Kwa hiyo 6 kwa maana ya kwamba kuna mikoa 20 iliyosalia. Kila watu na namna yao ya kuachana. Kila mikoa ya Pwani kuna taratibu zao na kuna mambo ambayo yanawakwaza, kuna matatizo, kuna changamoto za kipwani, lakini mikoa ya katikati pia ina changamoto zake. Mikoa ya Ziwa ina changamoto zake, mikoa ya Magharibi ina changamoto zake, mikoa ya Kaskazini ina changamoto zake. Kwa hiyo ni vizuri ninavyoona mimi kwamba wazunguke nchi nzima ili walete ripoti kama hii, japo itakuwa wanakwenda kwa kipande, lakini watulete ripoti nyingine tuiunganishe na hii, kisha baadaye tufanye kazi ya kuweza kuunda namna gani baada ya kujua matatizo kwa yaliyoko kupitia ripoti hii ya utafiti, tuone namna gani tunaweza tukakabili haya kuweza kuondosha hili janga la kuvunjika kwa ndoa ambalo kuna maneno mengi sana yanayosababisha kuvunjika kwa ndoa zao. Kwa hiyo secretariat bado ina wajibu mkubwa sana. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa katibu na wajumbe, bado mna kazi kubwa sana ya kuendelea kufanya utafiti zaidi, kwa sababu hili ni jambo kubwa, ndio maisha yenyewe. Maisha haya ndio tunayoyazungumza kila siku kwamba lazima tuweke misingi ya malezi mema, malezi mazuri kwa watoto. Haya malezi yanaanza kupatikana kwa baba na mama pale wanapokuwa na utulivu katika ndoa yao. Itakapokuwa hakuna utulivu katika ndoa yao, basi hata malezi ambayo tunatarajia kuwa mema hayawezi kupatikana. Na asipopatikana malezi mema, ndio tunapata mmomonyoko wa maadili na kuvunjika kwa amani, na baadaye hata nchi kukosa amani, na ikosekana amani basi maendeleo hata ya kitaifa hayawezi yakapatikana. Sikwambii maendeleo ya kidini. Kwa hiyo kazi mlioifanya niwapongeze, ni nzuri, ya kuzunguka katika mikoa 6, na nieleze mimi kama kiongozi wenu na kiongozi wa Waislamu nchini, muendelee kufanya utafiti zaidi katika mikoa iliyosalia ili tuweze kuifanyia kazi na baadaye
tuweze kufanya jambo ambalo litaweza ima kuondosha au kupunguza ule mmomonyoko wa kukithiri na kuvunjika kwa ndoa za wanandoa wawili. Hili ni jambo ambalo ni janga, jambo ambalo ni kubwa, ni zito, kwa sababu linahusu maisha ya kijamii. Ndoa inapovunjika kwa wanandoa wawili inaathiri mpaka watu wa nje pia. Inawaathiri, haibaki kwa wale watu wawili tu peke yao. Mpaka kwa wale watu wa nje pia wanaathirika, kwa sababu nyumba inakuwa imeharibika, nyumba haina maelewano. Kama ilikuwa wanaelewana na majirani na watu wa karibu, wale watu wa karibu hawawezi kuingia, kila mmoja anaogopa kushirikiana na mmoja katika wale wawili, ili mwingine asije akaona kwamba mbona anashirikiana na huyu, kuna jambo gani, huyu labda ndio analeta matatizo, ndio maana anashirikiana na mke wangu au anashirikiana na mume wangu. Kwa hiyo inakuwa ile amani na utulivu si kwa wao peke yao, mpaka kwa majirani na kwa watu walio karibu na wao. Na hata watu kuwatembelea itakuwa vigumu wakiona nyumba ambayo haina amani kiasi hicho. Lakini hata namna utafutaji wa riziki pia unaharibika, kwa sababu riziki Mwenyezi Mungu anatia baraka pale inapokuwa mume na mke wote wako katika hali nzuri. Na ndio maana ya ndoa. Maana ya ndoa ni watu wakutane, waishi pamoja, waweze kupata kizazi, waweze kumwogopa Mungu, waweze kuleta maendeleo ya kidini na kidunia vile vile, ambayo yanapatikana kutokana na yale maisha ya ndoa. Kwa hiyo mimi kwa maneno mafupi tu nimeipokea ripoti yenu na nitaizunguka katika kuipitia, kuisoma vizuri. Halafu nitaendelea kuwashauri mahala gani muongeze, mahala gani mfanye juhudi zaidi ili tuweze kufikia lengo. Baada ya kuzungumza hayo, niwashukuru waandishi wa habari, ni waandishi na wote wajumbe ambao tumeweza kukutana hapo kwa muda mfupi. Mwenyezi Mungu ajalie lengo letu katika kutengeneza jambo hili lipate taufiki, lipate kukaa vizuri na lipate mwongozo wa kuweza kutuweka katika mahala pazuri, na hatimaye taifa letu la Tanzania likae vizuri. Na hii pia ni moja ya sababu ya kumsaidia hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na wasaidizi wake wote tunamsaidia katika jambo hili, kwa sababu wananchi watakapokuwa wametulia, wakawa ni watu wenye maadili, wenye malezi mazuri, ndoa zimetulia, watu wanakwenda vizuri, wanashughulika na uchumi na akili zimekaa vizuri, basi hapana shaka hilo ni sehemu kubwa sana ya kumsaidia katika kujenga taifa hili kiuchumi, kimaadili na kitabia njema. Baada ya kuzungumza hayo, niwashukuru nyote, niseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Takbir. Allahu Akbar.